Tuzungumzie utohozi. Utohozi ni nini? Pia tunaita kuswahilisha. Kuswahilisha. Ni pale unaweza kuchukua neno la Kiingereza na unaliendeleza kwa utaratibu wa Kiswahili. Ni pale ambapo unachukua neno kutoka lugha geni na unalipa mapigo na muwala wa nini? Wa Kiswahili. Unaona watu wa vijana wanapenda kucheza soka. Si wanasema soka kwa Kiingereza, playing soccer. Alafu unakuja Kiswahili badala ya kuandika S-O-C-C-A unaandika nini? Soka. S-O-K-A. Sasa hapo umeswahilisha, ni utohozi. Haya. Utohozi unatumiwa ili kuongeza ladha katika lugha na pia kuonyesha ule upungufu wa kuwa hakuna neno kama hilo katika Kiswahili. Kwa hivyo tusome ukurasa 11, pale kuna utohozi wa neno pressure. Maswali yake mengi yanatia presha. Mara mbona? Kwa hivyo presha ni kutokana na neno la Kiingereza pressure. Sara anatumia neno hili kuonyesha shinikizo au usumbufu anaopata kutokana na Yona. Hebu tafuta iwapo kuna utohozi mwingine. Kuna utohozi mwingine, tafuta kwenye kitabu sasa. 43. Kila mtu afungue ukurasa 43. Kuna mashine. Inapaswa kuwa mashine. Tuanze, tunaanza. Sara watatu kutoka chini. Sara watatu kutoka chini. Hizo ni akili za kwetu. Zinatia na kutoa utendaji mashine. Naam. Ukurasa? Ukurasa wa sita. Nani huyo? Kiwa watatu kutoka juu. Nilimwona akitoka Kliniki. Mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri. Vizuri, clinic, kliniki, na? Ukurasa 30. Neema wa mwisho. Ukurasa 30. Haya mwanangu, na yatoshe. Maswali yako ninajua hayaishi. Sasa twende ujiandae kwenda shule. Vizuri. Naam. Ukurasa 30. 30, ukurasa 30. Lemi watatu kutoka chini. Lemi watatu kutoka chini. Kompyuta imetolewa, haijaandikwa kompyuta, sawa. Utohozi. Haya, tupige hatua.